Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na ku turn on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo itakuja, pia unaibonyeza. Eh bana, leo nafurahi lioje. Napenda kuwashukuru sana mashabiki zangu na watu wote ambao tumekuwa pamoja mkinipa support. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila basi nisiposema asante kwa wale ambao umesubscribe kwenye channel yangu na kunifanya mimi kufikisha subscriber 100. Wanasema usiposhukuru kwa kidogo basi hata kikubwa ukipata itakuwa hivyo hivyo pia utashindwa kushukuru. Ila mimi napenda tu kushukuru kwa mashabiki zangu wote na watu wote ambao wanatoa support. Na nipende tu kusema nashindwa namna kuwashukuru, lakini asante sana kwa support ambayo mnanipa. Na hiyo basi ambao mmoja subscribe kwenye channel yangu, ama basi fanya hivyo. Usubscribe kwenye channel hii pia. Na mimi one day malengo yangu yaweze kutimia. Asanteni pia kwa support yenu.